turudi. Nani yako na hiyo video? Who saw that video? Ulisema uko na kizazi. I have it chikamonge. I mentioned no. Mimi sina mbwa. I don't have a dog. My question is this. This is what I wanted to say. Faith and Peters, mimi sina issue ya kupelekea Kanyari condoms, but mbona kwa madhabahu? Cause mimi hiyo ndio ili. Yeah, that's my question. Rich Kamuke wewe pia na kwa. Mbona ni address na wewe ulisimama ukachukua matitu karibu kupiganisha kwa ukuta. Rich Kamuke, guys, big daddy. Rich, about Rich Kamuke na Faith Peters, I think ni wivu inawasumbua. Okay, Rich Kamuke and Faith. Tuko hapa kudini umuivu or sijini. We are here to discuss about the condom. Wewe yeah, ulishika maswa. Yeah, ulishika nini so. Matiti ilishika kwa kanisa. Matiti ilishika okay, kwa kanisa. Big daddy, what is here? Rich Kamuke anaona kwa moja malisafi. Nani, Rich ulichapa ulitoa matiti kwa nini? Kwa kanisa. Hapana, wewe hapana. Ilikuwa kwa matiti. Ilikuwa live hivi. Ukifanya matiti, ulitoa matiti nje kwa live. Hapana, nikitingiza. Yona big daddy. Hebu tingiza matingiza tuone, ulitingizaje? Rich, Rich ulitoa. Hebu tingiza matingiza ulitingiza tuone. Wewe wasee, Faith amesema alipeleka condom juu ya nini ku advocate safe sex, si ndio? Haya, na Remis ilikuwa ya nini? We were supposed to clarify on hiyo issue ya kupeleka condoms na hizi vitu zingine church. So that live was supposed to be me and then some people ambao tulikuwa tumeenda nao church. I am the one, actually when he called, I said this, I want to come and publicly apologize. Sabi ya hiyo. So that was the main reason ya kupigiwa simu. So the whole thing was club chasing? It was, for me, I don't know because I don't know about their part. Mi naongea kama Rich. Najua si wajui wao. Naongea kama Rich. Now how do I say it? Mimi niliwajua just like well, tumekaa chini, tumepewa platform ya kuongea. I don't know whether walikuwa wame arrange iende ama isiende. Let me just ask you, is Kanyari enjoying all these things that are happening? Is the story za kukaa live and then he act like he doesn't know what's happening? I don't know. Are we guys? We must understand okay. Step of this whole context. Is he sitting down there akiona hizi vituko zikifanyika and is taking pleasure in it, ama is just like ajuke nyenye ndelea. Ebu guys, comment section please, ebu comb my hair. Is he enjoying hizo vitu zinafanyika ama ni akutu kwa accidentally pia ajui nini inaendelea? I'm kind of confused in that kind of way. Endelea Rish, endelea. So the reason, I know people will judge me. The reason, don't be worried about people judging you. You should be worried if you're going to make peace with your God and rectify your mistakes. Mungu ndiye anafaa kutujudge. Humans can judge us all they want. To anyone, I know I've nimeongea, nimefanya. To anyone who feels like Rich did wrong, and to anyone who feels like Rich betrayed them, I am sorry. It will never happen again. I disconnect myself from everything that is actually happening. I am sorry. Kitu mimi ambao nimeona, Big Daddy, is this. Iyo story ya Alta, after imeisha, tuliingia kwa story ya Choku. Not that one, iyo ndo say linieka chini kabisa. Personally, I saw that and it was below that. The belt. It was really below the belt. That one was below. I don't want to be associated in a place where God is being mocked. Tunaeza fanya vitu zingine zozote because he is a man, I can do whatever. But whenever ile mahali itafika and tuanze ku like tunachezea Mungu, iishe tu. I can do anything else, but mahali tu itafika kwa altar ama mahali itaguza jina Mungu, I want to quit. I was still a brand before I met him. I am still gonna be a brand even after leaving all these things. If you wanna judge me, it is okay. I am not pregnant. So
Siwati ya kiingia live aniambia nipande juu niongea sitaongea. But mahali popote ambapo tutakuwa tunatumia jina la Mungu vibaya, me don't want. You've not answered my question, Rich. Nani alikupigia simu tena uende kwa live? Ni Juzi. Juzi ulipigia simu. Can you explain that part, please? So, after ile story ya condom kupelekwa church, of course we've been talking. Aliniambia, Rich, it is church. We do talk. Hakuna haja niseme atu. Ongea kwa simu. Yes, we do talk. Okay. Even today morning I just left him a note. Nikamwambia, anything that has to do with God, I just want to distance yourself. To distance myself. He told me, Rich, I would want you people and come clarify what happened kwa altar. Nitakuleta wewe na uyo Faith Peters na Kioi na wengine ambao mlikuwa hiyo siku kwa nini. I want you to talk about that peke yake. Nothing more. It is not cloud alikuwa nataka. I know what has already happened. Siwezi rudisha nyuma. It has already happened. Me and him have never slept together. He does not know where I stay. I do not know where he stays. Lay down. We are not in a relationship. I have a man, but not him. I can cloud chase huku kwingine kwote, lakini mahali tu jina la Mungu linatajwa, I want to distance myself. Guys, mmesikia from the horse's mouth. I did not coach her. I did not call her to come and explain herself. She decided to do it and she's making confession. Rish, jana tulikuwa naye kwa Kanyari. She was saying she's Kanyari's girlfriend. She was saying she's pregnant for Kanyari. And she's coming out clear, saying that they don't have a relationship. Kanyari ajui kwake. Kanyari ajai kanyaga kwake. And she's here to clear her name. She no longer wants to be part of whatever is taking place. Thank you so much. Personally, nilipigia Rich nikamwambia, whatever you guys are doing is not going anywhere. Cloud chasing, it's a moment thing. But when you have to deal with the consequences of actions, of the things that you're playing with, will be too much to pay. Guys, mimi nilikuwa kwa your life. And I said something as a Christian. When God's name is involved, there are steps that you should never take as a person. When God's name is in, guys, there are things you should never joke with. These are curses that come to generation. Una involve your whole family to pay the consequences of things that you'd have distanced yourself with without even taking any bullet for these things. Rich is here, guys. Ame confirm alipigwa simu aenda clarify hiyo story ya condom. We were all there, you know. I think hata hiyo issue ikukua solve, hiyo story ya condom ikukua solve. People are busy shouting and mimi vile nimeuliza, I don't know if Kanyari was enjoying it ama he was just there acting dumb, because if this lady who dem alipeleka condom alikuwa kwa hiyo live, that was just not making any sense to me. Na kama Rich anasema nipigwe simu. Rich, have you reached to the other lady ujue kama maybe ilikuwa ni kitu pia yeye mwenyewe alipanga na Kanyari vile unasema umepigiwa simu? Could it be something that they had planned apeleke huko ndio hizi drama zote? I don't understand it. I literally don't understand all this. I don't know her. Was it called? I do not know her. Sina namba yake. Could it be pia yeye alifanya nini? Aliitwa apeleke condom ndio hizi stories zote zilipuke? I don't know. I don't know. But I also have some questions that I just want to ask. Wakati alitoa hizo vitu, mbona hakutolewa kwa hiyo madhabahu? Hiyo chacha ina nini? Hakuna security ama bodyguards ama watchman that can be called if somebody is... I want to say this, Big Daddy. Mimi si mwenda wazimu. I am meeting you for the first time, Big Daddy. Nikuletee condom, nikuletee vitu zingine.
and it just be okay and service iendelee as usual. My service that doesn't make sense. For me, it does not make sense. For me, it is not making sense. Guys, we need to get that lady. Was Kanyari planning this? Did she communicate to that lady? Because even the way she was comfortable, now I'm saying, Papa, guys, there's some there disrespect that you should not entertain, especially somebody like, I don't know, Mimi at a celebrity in Nini and I'm a Zizi. Is this any part of the plans? I don't know. I don't know them. I've said this. It does not mean ati Kanyari akiniambia ningia live yake sitaingia. But when it comes like iko mahali we will start mocking God. Mimi I want to nataka kujitoa. Mahali tunamoku Mungu, mimi nataka kujitoa. You guys are playing with the wrath of God, man. The consequences will be too much to bear. To be honest with you, Rish, mimi kupanda huko juu jana, I was sometimes in denial. I thought that you guys were just having fun until nika realize that you guys are getting deep. Kwa shida zenye mwezi jitoa ndani. Nyinyi ni watu wadogo bado mko na maisha. E cloud chasing it our cost. How long will it take people to just realize that some things are not to be done, some things are not to be played with? Sasa umepiga simu waende clarify your story. Wewe na wewe ukakuja huko vizuri as if ulikuja ku clarify story. Why did you put on lies on top of mbona uliongeza chumvi kwa moto saying uko na mimba ya Kanyari, Kanyari ni boyfriend yake mna date and he was clearly saying I could see in his eyes he was innocent saying yeah akujui. Na bado ume insist noka insist noka insist. Why were you doing that? What was that for really? I've learned. I am sorry. The thing I'll say, I don't want to be associated anymore. I do not want to be associated anymore. Uko na namba wewe msiana linini? Wewe malikuwa na insista kwa na ball a condom. I just need to find out one thing. Was she whole part of this thing ama alienda huko kivyake tu? I don't have her number, sai. I'm so curious that I would want to know, guys. What do you guys think? Wale wanasema tulio. Was she part of the plan ama alijipeleka tu huko unknowingly? I'm kind of curious in, with that kind of, you know, that part of the whole story. I don't know. Rish, you guys are putting crosses that are so heavy on your backs that you may never be able to bear. But Peter Kio yako na namba yake. Malisafi buku jaba. Malisafi tulikuwa na yuko jana. Ndiyo umesikiza kutoka kwa Rhys herself and said. Daddy, can you call Peter Kiyoi to call that lady? I don't know Peter Kiyoi's number. I don't know if he's still using the same number. Niko, Peter Kiyoi anabalisha numbers mingi. I don't even know which one he's using. But I would really like to know kama uwe msichana alikuwa part of the plan ama ilikuwa tu ni story. Malisafi, Rhys ndiyo ameconfirm yeye si bibi ya Kanyari. Ajai onana na Kanyari. Mimi sasa sijui. I don't know what's going on. Like literally, I'm kind of confused. Yes. Big Daddy, kuna monkey business ndi iko hapa. Hawa jwaje kutu. Umeja hii game tulianza kuplay kitambu. Sasa Malisafi nini mkoko mnacheza na Mungu? Unajua vile Mungu anaweza punish. But this thing kuna monkey business. And let me, I want to be open, Mariska Mungu and tell us. Because even the Kanyari akuna hii monkey business. Because okay, we are not saying about this bibi ya Kanyari whatever, but this lady alisema pia mimi nilimuona huyu msichana about mpaka katolewa about kusema amelala na Kanyari. That was not a cloud chase. Remember Kanyari pale kwake ni church, sio disco matanga. Nani anipiga? So I warned this lady about this. We, hii cloud chase, hata sisi tulianza kaka kitambo, lakini mulienda over the board. Kwa huu nani ananipiga piga huu mkamba, nini mbaya naye? Si mtu akipiga kiringi moja, mtu ana mokoka. Sijui kama uliingia kwa dhambi, but I don't know. So, I said the truth, there's a truth, you are still lying. There's a truth, you know. You don't have anything to lose.
there's a lot of things, you know, sisi hatujui. Kuna vitu huu Riska Munge amejua na njia njia hukujui. Njia sumjui. Kanyari, I think, is trying to crowd chase, but ana crowd chase in the wrong way. Amejisahau kule kwake ni kanisa. Amejisahau yeye ni pastor. Riska Munge pia alitaka kuwa crowd chase, lakini hawakupata nini opportunity mzuri ya crowd chase. Kanyari and Riska Munge is look like those people know each other from a kitambo. And before they start this old drama, Mimi, I see the truth on the Riska Munge face when Riska Munge is saying Kanyari alilana naye. Kanyari alienda kwake. But what we fail to understand, because kama ilikuwa crowd chasing, Kanyari aliange move Riska Munge kwa nini? Kwa guest. Mimi hajai kuja kwangu, let me be honest, sijai enda kwake, hatu ilala pamoja. Lakini unajua Rish, jana you went ahead and yeah, walikuuliza, mali safi walikuuliza, alikuja kwako, alikuja kwangu na akalala. Anyway, before mali safi, give me 1 minute. Rish, you failed me as a friend. You failed all women on TikTok here. On behalf of women, I think I'm among all those women that were affected yesterday. I wanted to call you, but I realized ulikuwa unakunywa taska zako kidogo, which is okay, it's none of my business. But whatever you did yesterday was wrong. It was totally, totally wrong. You wronged us. And I would like you to dress very well on Sunday. Go to that congregation. I know your father is a bishop. Your father is a man of God. I know you've been raised very well. And yeah, you're failing. Do not say you do not have anything to lose. You can lose everything within a second. Okay? It's high time you respect yourself. Look for your dignity where you've left it. I don't know where it is. You're so pretty. And this cloud chasing with a pastor is also so wrong. So, hii maneno kusema ulitiwa ball, ulimtumia 100k and also called him baby. Well, Kiki, let me ask you. Unani, Reis Kamunge, when you are there, there was the issue of 100,000. This is issue of 100,000 pay, it was cloud chasing. No. You sent to Kanyari 100,000. Yo ni tatu. I just wanted to give what wunga. Si mara moja mambili nimeenda kwa live yake na napeana pesa. Tano na ilisend. So you was the judge that day. So you didn't give, you send the money. I said I have pledged 100. Yo ni tatu of my issue. Si mara ya kwanza nimekuwa kwa live yake, nimepeana pesa, nimekuwa kwa live yangu, nimepeana pesa. So that is not Big Daddy. Big Daddy. Yes. One day, there's something sting lying on this issue. One day, it will come. The truth will come. Malisa, you are still cloud chasing moods. Malisa, I think there is story behind all this thing, because MP uyo mstana uyo mkamba mwenye alipeana condom church alikuwa amepigia kina Ndegoa na kina Nyarukwajane kwa mtu kane for clout chasing. So I think it is a plan behind hii kupeana condom. Kama tusikifuatilia zaidi, inaweza kuwa ni mpango yake na pastor. And if pastor can do that, that is what I was asking. That is exactly I think there is something behind that. Nimeuliza Rish, was okay, it part of the plan who mstana pia kwa kanisa? Okay, according to me, Big Daddy, this lady ajui ule mstana. Do you know that lady, Faith? I don't know Faith. That was my first time meeting her. Even Kanyari amesema I'll meet in person kwa church yake. Ajai kumit tena. Ata, na wewe ulikuwa umeexit umesema kama Kanyari alikupea kuni. So umeja, this thing is wacha ni kucheza na maneno ya Mungu. Alafu pia wasichana, please. Tucheze tu na Kanyari hapa, lakini ikifika kwa church, that hapo ni maombi mazee. Tuweze kucheza. Hata hapa apunguze mchezo. Ya umejua TikTok watu wako wangi serious. Hii TikTok ni Madhare Hostel. So kama uko serious na maisha, uwezi kuja Madhare Hostel. Hichi hilo kama ni Madhare Hostel. But tuache kula hizi cloud chasing za ujinga, tuache. Mali safi. Ha? Mbache niongee na huyu Rish, Miss G. Wewe Rish, wende usome, enda Google people who mocked God.
wangali, what happened to all those people who mocked God? They're not there. Whatever they said with their mouth, ilisha hivyo hivyo. Never mock God. Unaenda uende tu nini ulize msamaha, unauliza TikToker, si atatukujua, atutaki kujua msamaha yako, atutaki, anatuhitaji. Enda kwa Mungu wako na uende kwa Pastor Kanyari. But never mock God. Fanya upuzi wako kivyako. When it comes to God, you are doomed. Lakini hizo cloud chasing zendo zimeenda overboard mazee. Me, I don't like them. Cloud chasing, umuja hii TikTok tulikuwa before mkuje. So, hii TikTok can pin you down up to zero. So, mkiamua kuchesia Kanyari, please, mchesia hapa TikTok. Lakini musiende, mpaka kwa madhabahu. Mnasema upuzika. Hata mimi, hata kama, I can't do such a thing. Kona labao, hata Biblia inasema wali watu watatu wa ine wa nini. Do you know Jesus, Yesu mwana wa Yahudi, alikuwa hapo karibu na nyinyi. Alafu nyinyi mnapeana konda mwene mnyikanyonge na nini. So, what the fuck is that, surely? Let me say this, please, let me say this. I did not know any story ya condom akisiku wanajua. I did not know. Please, siku wanajua aki. Mimi nimeona hii imeenda tu overboard. Na ndo maana nimekuja hapa nikasema kama nimekosea mtu yeyote, tafadhali naomba tu mnisamehe. Naomba tu. Sisi hujatukosea, ni Mungu wako na Kanyari. I know. Me about hiyo about hizo vitu zingine sijui aki. Sijui kuongea kweli. How dare you saying ati Kanyari alikutia mimi? Mimi I asked you karibu 3 times yesterday. You kept on saying but, yes, yes. Umuja mimi ndio nilifanya hata utolewe kwa guys. Nikamwambia Kanyari, this woman anakuharibia my future. Because, mmoja wa Kanyari wako na watoto pia, and things like that. Hata, niliambia Kanyari, hata kama mulikulana, ufai, hauna right kakulana TikTok alikukula. Unelewa? I know, I understand it was a cloud chase. Lakini hata kama ulikulana, because there's a lot of people who say the truth. Kuna pili, kwana sahi utachambwa kweli kweli. Waja sahi, waja hafra sahi. Utajua hii cloud chase yako ilikuwa baya. Unatrendiwa mpaka na wadu mlatoka. Na unasema you have nothing to lose. Hii TikTok wewe. Sisi wote. Kwa kwa? Niko kwa. Mi niko tume swali. Lakini ama risu itupata msungu bado mbiyangu mzuri. Haunde siya kuka. Ilikuwa nauliza swali tu moja, inaweza kuwa ya ujinga. Lakini huyu mnataka aheshimiwe. Yeye anajiheshimu hapa TikTok. Yeye anajiheshimu. We don't want him to be respected. Aujalishi Damaris is a pastor. Our issue here is the way these people are portraying wanajikuwa, you know, they get themselves in the present of all these mix. Is it communicatable? Is it just, you know, because I don't understand. There's no way you expect the ladies actually she's still enjoying this chai. Ukiwa na hizi shida kubwa, huyu anaenjoy hata kutetea mabaya. Kwanza mnasikia na chai yake shule. Anawaambia ini wasisiali sipika kama Kanyari yako anakosea kufanya mambo za kishetani kama hivi. Wewe mama mwanazo as a pastor. No, what I'm trying to say as a pastor, kuna venye unafaa kujibeba. So if you're entertaining everything, nimesema anything and everything, then man, you don't expect to be respected. Hakuna siku takuwa respected. Yeye akijibeba kama pastor, mtaona heshima zake. He's been entertaining everything. Ama tujaona, tumekuwa tukiwatch. Thank you. Yeah, Big Daddy, tuambiane ukweli. Mimi kitu nilibo kwanza Damaris. Tuombe Pastor Kanyari. Hata kama yeye ni pastor, tunampenda. Kama mimi hata zaid ninakuanga kwa comment section yake, wewe zinikosa. Mimi patilini udhi ni ile like is there with Choku in the name of anatoa hizo mapepo. That was uncalled for, guys. Exactly. Let's call a spade. Let's tell Pastor the truth, by the way. Tumwambieni tu ukweli. Hakuna haja to sugarcoat vitu. Akina Rish walikosa, Faith alikosa, au wengine wamekosa. But why are you blaming Hawa na pia Pastor na entertain? Why can't you tell Pastor the truth?
tell him the truth? To be sincerely speaking, the day before today, before they came live, I went to Kanyari. Kuna mtu alikuwa anachangiwa. And I told him, Big Daddy, I told him very well, Pastor, hii mchezo unacheza na watu, wacha. Na nikamuuliza, hizi kondomu ulipewa, ulipeleka wapi? Akaniambia ziko kwa ofisi. Imagine, Pastor ameweka kondomu mpaka saa hizi ziko kwa ofisi. Exactly. Like that things we are sugarcoating instead of telling him the truth. He is a pastor. We agree and we expect him to guide us. Sasa akuja ni vizuri akuja kuungana na sisi atukatai. Tunampenda akiwa hapa. But anafaa kutuguide. Anafaa kutuguide as a pastor. Afai kuentertain. Mimi nipigie ukanyari saa hii. Mulete hapa tupigie mpigie Marisati. Hizi condom alipanga zikuje ama ni because mimi that is only part nataka kujua. Na ni kwa nini amezieka mpaka saa hii? Nilimuuliza hiyo swali hata tukiwa pale Big Daddy. Hebu mpigie nani? Victor Were, call him. Hapo utafuta msana alileta condom. Atuambie hizi condom alipanga apeleke ama zilipangwa zipelekwe. I'm so lost into that kind of part. Guys, kama uko hapo kutini kwa conversation, if you have that lady's number, can somebody come up here? Mwenye ako na namba yake? Anaitwa nani? What was her name again? Nani? Rish. Faith Peters. The other day I did a video kukashifu watu wa kanisa. Mliniingilia, mkaniingilia vibaya sana. Mkanitusi, mkasema niwaache ujinga. Lakini this is what I was talking about in our Seventh Day churches. This is what is happening. They pretend in church, but when they come out here, they are worse than us. Who have decided? Mimi mtenda dhami. Mimi hata pombe na kunywa hata sasa inaambia Big Daddy fungua kamera. Acha nifungue kamera tuchape shot. Lakini kwa nini ujifanye una guide wasee, alafu at the same time ndio uko na wewe uko na hao kabisa mnafanya ujinga hapo kwa streets. Tutaendaje mbinguni basi? Na nyinyi ndio mapasta wetu mnafaa kutu guide. Eh? Tuache kuentertain uongo. Tuambiana ukweli. Risha alikosa ndio mume mkashifu. Lakini amkashifu pastor kwa nini? Why are you guys so unfair? Atuheshimu na sisi tuheshimu kanisa yake. Simple. Exactly. Let's be guys. Nani? Yeah. Kiki, ebu tafuteni Faith. Sina namba ya Faith. Guys, nani kwa namba Faith? Kwani hiyo hour 2000 hakuna mtu kwa namba Faith hapa? Mimi nilikuwa nayo nikadelete unless niangalie. Mimi nashuku hiyo ilikuwa ni plan ya pastor na angalia nini? Hebu tutafutie namba Rish. If we get all of Faith. No. It's so wrong. It's kwa kwa nini? Unaweza kufuta kwa call log ama kwa messages zenye nini? Nikuangalia kwa hiyo namba, alimtoa jela. Pitakioi sina namba yake. Pita anabadilisha namba daily. Atiko kwa bio, haiko kwa bio yake. Anyway, nilikuwa nataka kufanya video niongee kuhusu Pastor Kanyari, let me call him. Sijui kama hii namba itaingia. 0781. Wacha kusema na nguvu. Guys, hebu mtu apige hii namba, mtu wako, watu wako Kenya. Kuna namba litengeneza nayo. Guys, can I get somebody mwenye ako Kenya apige hii namba tafadhali? Niko nayo. Aya, wacha nikulete juu. Na kama unaona nitakutukana na generation yako yote, kuja hapo nidanganye. Ah, hakuna kitu yako nayo wewe Big Daddy. We are not judging. Unajua kuna hao watu wenye huo wanasema. Big Daddy pia is not like Big Daddy. Yes. Big Daddy usitume namba ya public. No, iko kwa video zake. Kuna video alitengeneza iko na hiyo nini? Iko na hiyo jina. Guys, kama mtu uko Kenya, ni akuja hapa nimtumie namba nipigie. Upige na Boss Solution. What is that? Boss Revolution. Revolution unaweza piga namba za Kenya? Yeah. Ni very cheap. Very fast. Mimi hata sipigagi, natumia tu WhatsApp. Kama mtu hizi nipigia shauri yake, sina ananitafuta. Mimi kuna hiki kitu yenye watu wanasema, oh do not judge, do not judge. The Bible has given us. Bibilia inasema do not judge, lakini utajajiwa kulingana na vile umejudge. It does not stop you from judging. Nipa hiyo namba WhatsApp, wacha nipige. Naweza kusomea, juu nimeipata kwa nini yake, kwa hizo video zake. Namba ya nani? Ya Faith? Yeah. Yeah, nakwanga ameposti. Ambia watu wanawatch wasimpigie. Wewe
mwenye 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 plus 20C number. Hiyo number yake ni 24. Koma, hebu guys, mute huyu jama, huyu amba D, siyo amba huu. Huyo pasta ni pasta. Huyo amba D official. Pasta mbua. Mwana letters, block huyo amba. Labda amepanga hii kitu yote. Tunaya kumjua kama hii kitu ni pamba na pasta. Amepanga. Umse amepanga. Hello. Hello, habari yako? Okay, niko salama. Bwana asifiwe. Okay, mimi sekretari ya Nabii. Okay, this is Mali Safi. Ya, tunaomba tuko hapa kwa Life ya Big Daddy. Hello. Hello. Okay, pastor. Okay. Okay, na huyu mko hapa na sekretari mingi. Huyu ni Mali Safi. So kuna issue tuna trying to solve. Umejua tulikuwa ile issue ya jana, it was very embarrassing. This is Mali Safi. Yes. Yeah, so we are trying to nini, tuko na risk Kamunge hapa amekuja ku apologize. And we are just trying to solve the issues and because I was the same sana, because mujua kanisa ni place ya Mungu. According to me, nimegrow as nikisema kanisa, I grew in a very Christian family. So we are trying to solve these issues because we are trying to be in a Pastor Kanyari church to be very very nini kanisa mzuri. So tuko hapa kwa Life ya Big Daddy. I don't know kama Nabii anaweza kuja, kuna some confession. Confession inaendelea hapa kwa Life ya Big Daddy. I don't know kama Nabii anaweza kuja. Let me give you like 5 minutes and then I call you back. Okay, kwa Life ya Big Daddy. Okay, thank you. Okay. Mali Safi, meza mate Mali Safi. Hello? Hey, this is Big Daddy. How are you doing? Sorry? This is Big Daddy. How are you doing today? I'm right, Big Daddy. How are you? I'm fine, thank you. I really hassled your number. Oh, okay. Tulikuwa na jana kwa Pastor Kanyari. Oh, yeah. You are dropped. Are you in a position to talk? I'm desperately in need of a few questions, please, if you don't mind. Well, I am, but briefly, let me ask you, can I come to your live on Thursday? Because you speak, say, on when? Some sit on here openly. On when? On Thursday. On Thursday, I'm working. We can do it on Friday. Are you available on Friday? Oh, we do it. Yeah, that is fine. Sababu saizi, acha mali niko, kwa mali sizi ongea sana. Okay. Yeah. But just a quick question before we end. You taking condom na Arimis kwa Kanyari, was it something that you guys plan, or you just did it out of your own mindset? No, I'll come answer all that on Friday. And Kathleen kept lying that she doesn't have my number. The one who even tested me to come live. I mean, it's just not right to me. No, she didn't say she had... No. Listen. She did not say she doesn't have your number. She said she deleted your number. Kusema kwa na. Amesema likuwa nao, but I deleted. Yeah, she said she deleted. Oh, I deleted your number. Akisema that she doesn't have my number. No. She didn't say she doesn't have it. She just... Oh, when you call it, Big Daddy, kwani mko hapa mwoni bila boyfriend ya Gadama situation? Oh, no problem at all. I'll come. I promise I'll come. Okay. Alright, sasa. But unaweza nipandisha tu briefly. Acha ni request with my backup account. Okay. Let us find the impetus backup. Ume request aye? Let me request. Okay. If you have not, I'll request, yeah. Okay. Thank you. Let me hang up your request. Mwana naona kama it's about to go down. I'm going down. Mepanga kuleni.
hawa wengine hata mjai pana kwa hiki. Mnakuja kutafuta chai huku, mshuke chini. Hapa we don't kiss ass. Guys, moderator, kama hujai wana mtu hapa block ili sinimeja hapa. Bloody fools. Hey, chai mnajaza fuleni hapa. Hapa nataka watu wa chai. Tumependa chai. Sikizie chai huko chini. Tap tap guys. Tap tap. Mnitafuti fifth kwa comment section. Chai lakini napenda Mungu. Mimi ni kwa sababu ya kupenda Mungu. Wewe acha kujifanya, wewe pia ni club cheza nyingine. Wewe hata handa tujai juma, hata hatmi, na umepanga fulini unataka kuja kwa guest. What do you want to come and say? Andika hapo chini. Wewe big daddy ukomboka. No, si mtu hata tumemaliza kwa kwanza nyamaza. Mboka yako jana nilikuivishia mboka. Don't even talk. Bado jana ulinipikisa mboka mzuri. Jana nilikuivishia na nimekuchanua. Go that way. Wachana na kuomba mali on the kitli. Oh, sawa. Faith, Simoni, what am I request? Safi nyamaza upangwe. Hata mimi Simoni kwa nini? Nani moderator zipu mwangalie? Hapa kama kwa hapa aseme jina yake. Sasa umejua. Tuma hatmi ni kichukue. No, najua account ya Faith haiko hapa. No, hajasema hiyo. Amesema anakuja na baba. Nani kama nitamuge za sasa. Wewe si ni moderator nani? Dama. Yeah, sio na check sioni. Amesema anakuja. Damaris. Ukimaliza ukimaliza unitumie kitu nikutemee mate. Mzungu bado ni myang. Niambie comment section wakitafuta mzungu hapo juu. Ndio huyo amekuja. Nimemuona anaitwa Faith Peters backup. Yeah. Nimemuona hapa. Anasema hi. Eh, wakora wanajuana na viremba. Ndio huyo nimemuona. Sasa unataka kusema na nini mkora? Nisijesema kitu wewe by itself. Hiyo cloud chasing ya huyu mama. Hi Faith. Mwanzo utapata hiyo mimba. Faith, hi. Mimba itakuwa. Tema hiyo mate Faith. Tema hiyo mate. Si temi you stand. Mimba siyo mbaya. Simtulie jamanini. Faith, tema hiyo mate. You don't actually kongelesha Mungu if you don't God. Tutulie jamani. Hi Faith. Wewe mmepata the wrong person. Huyu ni yeye kweli? Ni yeye. Faith, hi. Oh, hi Big Daddy, hi Rich, hi Kiki, hi Malisafi, hi EM, hi Lucy, hi Damaris Obiero, hi Abu. Hello Faith. Abudu Baba. Tufungue kamera ukunini usalimie watu kama unakaa, please. Oh my goodness, I'm in the office, aki Big Daddy. Just for a minute, we just want to confirm if it's you. Apana, you can just talk without camera. It's me, trust me, it's me. Malisafi anajua this my account. Damaris anajua. Umejua na wapi? Big Daddy, jana si nilikuwa tu kwa kanyama. Yeah, lakini ni account yake, ni account yake guys. Ni yeye. Ni yeye, by the way. Hata sauti ni yake. And good morning 3.1 Kenyans. Habari zenu wa Kenya. Habari zenu wasaidizi wa Yesu hapa duniani. Thank you. Mimi ulisema unakuja Friday, so tuongee saizi ama? Oh yes, I can just say this Big Daddy. Actually guys, my name is Faith Mutindi Peter. Peter is my dad's name. And before everything else, kindly note, before you start throwing mawe to jenge, mimi am a staunt Christian. Mimi nimeokoka. Kabisa nimeokoka. Unaona? Lakini kuna swali nataka kuuliza. Damaris Obiero aliuliza, I know sisi kama binadamu tuna mapungufu yetu. I mean, we are all bound to making mistakes. No one is perfect here. Trust in me. And especially TikTok, I think no one, to be honest, no one is perfect. Ata comment section, najua sisi wote
sisi wote kuna zile makosa ambazo tumefanya. Mimi, this is what I can urge. One thing is that in TikTokers, and unajua mimi sitaogopa kusema, TikTokers, kuna wale TikTokers wanatumia jina yao, sema kama kwa mfano Big Daddy, sababu you are up there, you use it to start hating on other small TikTokers. That should stop. Jamani, if Faith Mutindi hates Big Daddy, acheni kupeleka chuki ya Big Daddy kwa Kiki. Kama mimi nachukia Mali Safi, ama I've had differences with Mali Safi, acheni chuki yangu ibaki na... Okay, sorry, pardon Faith. Faith? Yes. I think we'll say my own time. So, I sort of very intelligent young lady. Why would you get yourself involved in this kind of nonsense? Yeah, I think just go direct to the point. The condom, it was well planned, or you just wake up in the morning, you say you want to present our prophet with the condom. Malisafi, let me ask you something. Is the condom the only thing saizi mnaona nilipeleka hiyo kanisa? Let's be real. Okay, we already said you are ulipeleka. The question we asked, because it's like this thing. Okay, some people see like... Well, you just want me to talk about the condom part. We plan this thing, Nanabi. No, the question here, Faith, we don't question you taking the condom. The key words nauliza ni, was it something that wewe uli decide ama ilikuwa between wewe na Kanyari upeleke condom? Were you guys... Did you guys discuss it behind the tent before Wendy and I? Na kwa nini alipeleka trust condom? Mbona si condom nyingine? Wewe losing all jabana. Unashuka chini kwa tabs ni juu pia unakuwa stable. Lucy wewe ukisa kunya chip liquor wewe waje kutusumbua please. Acheni na Lucy. Lucy is right. Mbona trust? Maliza kujeti statement ya chip liquor. Umba wewe Mali Safi, matako wewe. Hata uko kiwa hujakunywa kitu. Guys, wewe, I'm trying to solve an issue. Wacha ni zijoke zenu. Ningepeleka tu Durex, jamani. Haya Faith. Hey, Lucy, bu mute. Faith, chukua microphone, okay, please. Let me answer, Nino, Lucy. Lucy, I didn't have money for Durex. I just said trust. And yes, kindly note that Big Daddy, condom is not the only thing I did. You know, let's be real here. I know I have wrong. I know. It's not like I don't know. I know what I did was not right. But I'm one person. Kindly note the church. A church is a place where two or three come to worship. And trust you me, in that church, rituals in that church, and I've been in, like I said, I'm a staunch Christian, actually. My dad but this is what I can say. I was advocating for safe sex. Yeah, it wasn't really personal, as now people are turning events to look like pastors. Before everything else, they're human beings. Before Big Daddy ukue pastor, you are a man. Before anything else, you are a man. You have feelings just like any other man. And yes, there's so much, you know, like 2 months ago we went to a church somewhere in Bugoma. I'm sorry to say this, people in the church wako, they are really vulnerable, na ile wanajificha mapasta wanaogopa, hata pastors wanaogopa kuendea madawa, simply because akionekana ameendea madawa, mwana, ataambiwa huyu pastor anachukuanga madawa. Wewe, Faith, okay, can you talk about the condom and the army? Okay. Mambo ya madawa ya mapasta, tutabitikia wapi? Sasa, tumesika kipu? Tumesika Bungoma tena? Safe sex, my sister. Kwa bisi, kuna wengi, tunataka... Umependa chai, na kuna ukulia, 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 na kuna ukulia. Why did you decide to take it to the church? Mbele ya kanisa? Kwani kwa nini kondo mnaarimis? Kwani kondo mailikuwa haikuwa lubricated? Saa, alafu, unge mnini, unge mpeleke in private. Kwani kondo haikuwa lubricated? Muna aliongeza aresi. Mini kona swali ingine, Faith and Peters. Ulienda kwa madhabahu ukasema uko na kizazi. Ukai kama rish. No, I didn't say sikai kama rish. Turudi. Nani yako na hiyo video? Who saw that video? Ulisema uko na kizazi. I love it, Chikamunge. I mentioned, no. Mimi sina. I don't have a dog. My question is this.
This is what I wanted to say. Faith and Peters, mimi sina issue ya kupelekea Kanyari condoms, but mbona kwa madhabahu? Cause mimi hiyo ndio ili. Yeah, that's my question. Rich Kamuge wewe pia na kwa. Mbona ni address na wewe ulisimama ukachukua matitu karibu kupiganisha kwa ukuta. Rich Kamuge. Guys, big daddy. Rich Kamuge na Faith Peter ni, I think ni wivu inawasumbua. Ni wivu wa kanisa. Okay, Rich Kamuge and Faith. Tuko hapa kudini umuivu or sigi nini. We are here to discuss about the condom. Wewe yeah, ulishika maswa. Yeah, ulishika nini so. Matiti ilishika kwa nini. Matiti ilishika okay, kwa kanisa. Big daddy, what is here? Rich Kamuge anaona kwa kanisa. Nani, Rich ulichapa ulitua matiti kwa nini? Kwa kanisa. Hapana, wewe hapana. Ilikuwa kwa matiti. Ilikuwa live hivi. Ukifanya matiti, ulitua matiti nje kwa live. Hapana, nilitingiza. Yona big daddy. Hebu tingiza mtingiza tuone. Ulitingiza aje? Rich, Rich ulitoa aje? Hebu tingiza mashini ulitingiza kwa laisi. Hebu tingiza tuone. Wewe wasi, Faith amesema alipeleka condom juu ya nini ku advocate safe sex. Si ndio? Haya na Remi silikuwa ya nini? Jamani Lucy, stop drinking cheap liquor. Yeah, hizi ndio kila mtu akili iliruka kitambo. We are solving serious issues. Arimis, umekatana na story Arimis. No, see, Arimis was for the lips. The lips are dry. Wajua pasta akiwa pale mbele anaongea sana. Zinakaoka. Kwa nini Faith? Kwa nini Faith ungetafuta condom yenye ko lubricated? Lucy, hiyo ni hata ningepata serikali the better. Hizi za serikali ndio zinakuanga the best. Hizo ndio mali safi anatumianga. I'm going to speak the truth. Me the previous day niliotanikuwa in a very big wedding na Kanyari. You take me to munipeleke mali mnataka sasa. Mimi venye niliota niko na harusi na Kanyari. Hakuna chenye tunasolve hapa. Kila mtu ako madari. Guys, I think Faith is taking this joke too far, like seriously. It's not a joke. Big Daddy, let people normalize. If I like Big Daddy, there's no big issue. But Faith, continue as you're fucking up, Big Daddy. Well, seriously. This is funny. Why are you talking about it? Kwa nini kwa madhabahu? Mbona uone madhabahu yako? Do you know that nimekubali? Damaris nimekubali. Altar ni very sensitive. Inaweza kuwa pasta Kanyari anafanya kitu. Sisi tunaenda kazi bwana. Hebu fanyeni haraka. Alafu live tumero tumalizane DM. Maliza filo umenianda. Lakini kusema ukweli mimi nimeumwa. Huyo mtu hata ako dry sana manze. Yaani condom alafu Remis. Umejua, what I go on my side, Pastor Kanyari pia nilidate this, anataka hii mambo ya kunini, hii mambo ya cloud chase. Na malisafi kwa kanisa surely, kwa kanisa, kwa alisa. Lakini sana ujua the moment is, wale watu wale mabodigadi wa pasa walikuwa wapi, why is it home sana? Big daddy, I want to tell you something, what was there, Kanyari yangi igino, ukisa letewa condom kwa podium ya charge, uwe sa ikino, so lasima wewe receive. Na si kuna wale watu wanachukua kazi. Lakini problem ni huyu. Problem, wacha nikwambie problem ni huyu atuwayo. Asha wenyewe. Asha wa kanisa wali fail. Hata Asha wenyewe they failed. You are supposed to escort her out. Big daddy, the problem is wewe kama uko kwa podium, uko kwa madhabahu, yuko nini ya receive any gift. Lakini problem ni huyu andwayo, huyu Faith. Huyu andwayo amesema ufai kuchukua microphone kusema chenye umeleta. Alisema chenye umeleta. Amesema chenye umeleta. Ufai kufanya hivyo. Wewe ukisapeana kajana kela na mkamwacha akaongea hiyo time yote. Ubiru, thank you. Aliongea akamwambia pastor afungue hizo gifts. Yaani nafasi ya kuwa. Alipeleka paka tampons zile tunavaanga tukiwa na periods.
Uyu, Faith, hadi tampons kwa chat shuali. Lakini shuali, kiki shuali. Kwani niwaulize swali, nyinyi hamtaki, ebu let me ask you something. Women are enemies of themselves. Shuali, mimi kiki, kama umebarikiwa kupata. Damaris Obiero, umebarikiwa kupata mzungu mdogo. Damaris mwache tuta mimi nitafutane tu na kanyari. Kupata ate iko kama uheshimu kanisa ya kwa. Mchizi, guys. Huyu amesema maofisa, huyu akokuwake analala. Bwana anatoka kwa Mungu na wewe uko Mungu kwa. Alisafiri kwa kwangu na lala wapi? Unalala wewe, huko ofisini. Yaani kwa madhabahu.